Haleluya mpendo mtazamaji, naitwa Pst.Philipo Msekela. Niko hapa wakati huu nikukaribishe tushirikiane neno la Mungu, tujifunze pamoja. Tuombe. Baba, katika jina lako takatifu lipitalo majina yote, ninakushukuru kwa wakati huu na majira haya. Na kukaribisha Roho Mtakatifu ukaguse kila anayenitazama na kuyabariki maisha yake. Katika jina la Yesu. Amen. Pendo mtazamaji, nataka nikushirikishe somo linalosema usifanye jambo peke yako. Tutajifunza somo hili, nasema usifanye jambo peke yako. Tutajifunza kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya sita. Tutaanzia mstari wa kwanza hadi wa saba. Naomba nisome. Biblia inasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani tuwakuomba, tutoe huko kila mtu mti mmoja ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya nendeni. Mstari wa tatu. Mmoja wao akasema, uwe radhi, basi nakusii uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Mstari wa nne. Basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Yordani wakakata miti. Mstari wa tano. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini, akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mstari wa sita. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Mstari wa saba. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa. Pendo mtazamaji wangu, taka nikufundishe somo hili, nasema usifanye jambo peke yako. Amen. Usifanye jambo peke yako. Hawa watu walikuwa ni wana wa manabii. Sasa Elisha nabii aliwatembelea kwenye maeneo yao. Alipowatembelea wakaeleza shida waliokuwa nayo ambayo ilikuwa inawatatiza sana. Walikuwa naishi eneo ambalo ni dogo, haliwatoshi. Kwa hiyo wakamwambia, tumesoma Biblia inasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Kwa hiyo alimwambia, hapa ni padogo mtumishi wa Bwana, tunalo wazo ambalo tunataka tukushirikishe. Eme. Wanamwambia, mstari wa pili, basi twende mpaka Yordani twakuomba. Hawatumii mabavu, hawachukui mamlaka kama wenyewe. Wanaheshimu mafuta yaliyoko juu ya Elisha. Wanaheshimu utumishi wa Elisha. Wanataka yeye awape ridhaa ya kwamba waende ama wasiende, na kama wasiende wafanye nini ili wapate mahali pa kuwatosha pa kukaa. Kwa hiyo Biblia inasema, basi twende mpaka Yordani twakuomba, tutwae huko kila mtu mti mmoja ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya nendeni. Lengo lao la kwenda Yordani, wakakate kila mtu mti mmoja, wajenge mahali pa kukaa pazuri, patakapo wapa amani, patakapo wapa furaha. Wanaishi maisha yasiyo na furaha, lakini hawakutaka kufanya jambo hilo peke yao. Na ndio maana niko hapa na kufundisha usifanye jambo peke yako. Shirikisha watumishi wa Mungu. Amen. Wamewekwa kwa ajili yako. Usijichukulie maamuzi mwenyewe. Wao wana macho ya kuona mbele zaidi. Amen. Mungu sisi watumishi ametupa neema ya kuona mbele zaidi. Na hivyo nikaona maisha yako ya mbele, na nikakwambia kwamba hicho unachofanya kitakachoenda kutokea ni moja, mbili, tatu. Ili mradi tu tayari kuna mahusiano mazuri,
Mungu atanisemesha kuhusu wewe. Kwa hiyo hawa walielewa kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana, tumueleze. Lakini yeye hakuwazuilia. Akasema, haya, nendeni. Na yeye aliona hili jambo ni la umuhimu. Na acha waende wakakate hiyo miti, waje wajenge. Amen. Mmoja wao akasema, uwe razi basi na kusi wende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Kwa hiyo mmoja akasema, hapana, hii safari haipaswi twende wenyewe. Hatupaswi kwenda kufanya sisi kama sisi. Uwepo wako ni wa muhimu zaidi. Haleluya. Uwepo wa mtumishi wa Bwana kwenye kile unachoenda kukifanya ni wa muhimu zaidi. Maombi yake ni mafanikio yako. Matamko yake ni baraka kwako na ni ushindi kwako. Usikwepe watumishi wa Mungu. Usikae mbali nao. Jenga mahusiano mazuri na watumishi wa Bwana. Wamebeba kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Amen. Kwa hiyo yeye akaona kama wameelewa umuhimu wangu kwao, nitaenda. Kwa nini mwanzo aliombia haya nendeni? Hawakuonyesha ya kwamba na yeye anapaswa awe katikati yao, waende naye. Sio kwamba naye akakate mti, hapana. Uwepo wake wanaamini kwamba tayari wana uwepo wa kimungu katikati yao. Kule kule polini, mtoni kule. Amen. Kwa hiyo mmoja akasema, nakuomba mtumishi wa Bwana, ondoka pamoja, nenda pamoja na watumishi wako. Twende tukaifanye kazi hii na wewe ukiwepo. Amen. Kwa hiyo Elisha alienda. Alienda pamoja nao. Biblia imesema hivi. Sasa yule one, basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Yordani wakakata miti. Akaenda pamoja nao, wakafika maeneo ya kazi. Kule kwenye mto wa Yordani, kule ndo kulikuwa na miti mizuri ambayo unaweza ukakata, ukaenda kujenga. Kwa hiyo watu wakaanza kukata miti, wanakata. Yeye yupo ametulia, yupo kwenye uwepo wa Bwana. Anaendelea kumsii Bwana. Bwana fanikishe jambo hili. Hawa ni watumishi wako. Wamezingatia. Wameona kwamba wanapokaa hapa watoshe. Wanataka wawe na sehemu ya kuwatosha. Wawezeshe, watie nguvu. Jambo hili likafanikiwe. Haleluya. Yuko pamoja nao. Sasa kuna kitu kilitokea. Wakati wanakata ile miti, kuna kitu kilitokea kwa mmoja wao. Naweza kuuliza sasa, pastor, unataka kumaanisha ni kitu gani? Ngoja nikuonyeshe kitu chenyewe kilichotokea. Amen. Sali ule wa tano. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini, akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Wakati wanafanya ile kazi, kata miti, wanatumia mashoka, mmoja wao shoka silikafyatuka bwana, pya, likatumbukia kwenye mto Yordani ama kwenye maji. Huyu ndugu alilia sana. Kilichompelekea alie sana aseme ole wangu bwana wangu ni kwa sababu shoka lenyewe aliazima, halikuwa la kwake. Sasa akafika mahali akasema, itakuwaje? Shoka la watu limezama. Na analia, anamweleza mtumishi wa Bwana Elisha. Ndo unaweza kuona umuhimu wa kutokufanya jambo mwenyewe kipeke yako peke yako bila kuwashirikisha watumishi wa Mungu. Kwa hiyo unaposhirikisha, una mahali pa kuongelea kwamba mtumishi, mchungaji, pastor, nimetokewa na moja mbili tatu. Tunakumbuka nini kueleza naenda kufanya moja mbili tatu, atasema ndio. Sasa kuna moja mbili kimenipata. Tunafanyaje? Sasa yeye mtumishi wa Bwana ataongozwa na Mungu nini kifanyike, na taomba na hilo jambo litakaa sawa.
Kwa analia, ole wangu bwana wangu, maana kiliazimiwa kile ama niliazima. Ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Kile chuma cha shoka sio cha kwangu, nimeazima. Amen. Sasa huyu aliazima kitendea kazi. Hata leo tunao watu wanaazima vitendea kazi ambavyo vinaweza kwenda kuwafanya wafanikishe mambo yao, alafu baadaye warudishe. Na vitendea kazi wenyewe viko kama hivi. Mtu ameweka mpango wake mkakati, anataka afanye biashara fulani. Anaenda kuazima pesa. Sasa afadhali ya huyu yeye aliazima tu shoka. Lile shoka alikuwa na riba. Lakini leo mtu anaenda kuazima kitendea kazi, kitendea kazi chenyewe ni pesa ya riba. Hapo sasa. Huyu shoka, shoka unarudisha kama lilivyo. Unaenda sokoni unanunua unapelekea mtu. Pesa ya mtu anapokupatia ina masharti lukuki. Na huyu mwenzetu akuambiwa lete kitu fulani ndo nikupatie hili shoka ukafanyie kazi, hapana. Yeye alipewa tu, nenda kapiga kazi. Kimaliza nirudishie shoka langu. Sasa limezama. Lakini bado anaona umuhimu wa kumshirikisha mtumishi wa Bwana, hata kama lile shoka halina riba. Hajaweka zamana labda ya kiwanja ama sofa, maana unaga kwenye vikundi wote wanabebewa mpaka masofa, maviti yale ukalia ndani wanabebo, umeshindwa kulipa, uliazima shoka la watu wewe. Kutana na watumishi wa Bwana, lirudishwe hilo shoka. Haleluya, ili uwe na amani. Kwa hiyo unapofanya kitu kama kile, haujamshirikisha Mungu. Pengine ungemshirikisha Mungu, Mungu angekwambia hapana, hichi unachotaka kukifanya kiache, mbele utanasa, kitaleta shida kwako, kitaleta mateso, kitaleta madhara, hautakuwa na amani, utakimbia mji wewe, usingefanya. Lakini kwa kuwa unatumia mawazo yako, ili mradi umepanga jambo lako, basi unataka ulifanye mwenyewe bila kushirikisha watumishi wa Mungu. Nataka nikwambie, shetani ataenda kukubana vizuri, hautachomoka. Na mwisho wa siku unarudi zilo. Hata kile kidogo ulichokuwa nacho nyumbani kwako, ukaona hakiwezi kukufanikisha, na chenyewe kitaondoka. Utabaki mtu wa kulia, utabaki mtu wa kukimbia huko na kule, utaenda kuomba kuhifadhiwa na ndugu. Sasa kwa nini ufike huko na wakati Yesu yupo ameweka watumishi? Kwa nini kabla hujaanza jambo lako, kwa nini usiwatafute ukawaeleza? Amen. Na si hivyo tu, hata kama hujaazima kitendea kazi ni cha kwako, usifanye jambo bila kushirikisha watumishi wa Bwana. Usifanye jambo peke yako. Usiamue kuanza hivyo hivyo. Nenda katafute mtumishi wa Bwana, Mungu atakaye kuongoza, mshirikishe. Nataka nianze moja mbili tatu, nina kitendea kazi hiki. Ataomba juu ya kile kitendea kazi chako, kama ni pesa, kama chochote. Unaweza ukawa na kompyuta zako, unataka kwenda kufungua ofisi ufanye mambo moja mbili tatu. Atabariki mtumishi wa Bwana. Atakapobariki, utegemee kuona mafuriko ya mafanikio kule uendako. Utegemee kuona mafuriko ya baraka za maongezeko kule uendako. Kwa nini? Ulianza na Bwana, ulimheshimu Bwana. Kwa hiyo Mungu naye atakuheshimisha. Hata kama vita vinainuka, vikwazo vitainuka, utavishinda kwa sababu ulianza na Bwana na anatembea na wewe. Lakini kama unaanza mwenyewe, kwa kuwa tu unakitendea kazi chako na pesa yako umeipata mahali, unaona tu pesa ipo, pesa ndo kila kitu. Kuna mahali fedha huwa haina utatuzi, inakwama. Kuna mambo yanamhitaji Mungu asimame mwenyewe ili kukunasua. Sasa kama ulimsahau, ukaona kwa kuwa una elimu fulani, una uwezo fulani, unajuana na fulani, ukaanza jambo hivyo hivyo,
ukinasa, ukirudi kwake atakwambia jambo lenye mi sina habari nalo, silijui. Hujawahi niambia jambo kama hili limeharibikaje, mi silioni. Haliko, haliko mbele yangu, sijaliweka hapa. Sasa hapo ndo naanza maombi ya toba, kuomba rehema, ndo nazidi kupigika hapo. Lakini kama ulianza Mungu, jambo langu yeye najua, anakemea, anaharibu kila wabaya, anaondoa kila vikwazo. Ndo faida ya kufanya jambo na Bwana kupitia kushirikisha watumishi wake. Haleluya. Tuone Elisha alifanya nini. Baada ya kuelezwa chuma cha shoka kimezama, nacho nimekiazima. Ndugu analia, anapiga kelele, itakuwaje? Huyu ndugu atanielewa mwenye shoka lake? Tuone mtumishi wa Bwana nini ambacho alifanya. Haleluya. Mstari ule wa sita unasema hivi. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Anauliza Elisha. Hicho chumu unachonieleza cha shoka, kilianguka wapi? Kumbuka kimeanguka kwenye maji. Na mtu na kawaida ya kutembea, maji yanaenda. Lakini ile shoka lazima liko chini. Maji yanaenda ila litakuwa chini kwenye matope huko chini huko. Ama matope ama mchanga. Mtumishi wa Bwana anauliza. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamuonyesha mahali, akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Ndo uone nguvu iliyomo ndani yetu sisi watumishi wa Bwana. Ya kimungu. Sio nguvu ya kichawi wala kiganga, nguvu ya kimungu mtenda miujiza. Baada ya kuonyeshwa pale ambapo kimetumbukia, kiliangukia, Elisha alienda akakata mti. Haleluya. Tazamaji wangu, nisikilize vizuri. Kilichotumbukia ni chuma, ni shoka. Kinachokatwa kikaibue shoka ni mti. Vinaendana kweli? Ha? Vinaendana? Kuna chuma chini, kuna mti unataka kupelekwa pale. Kipi kizito? Ha? Hakika, kilicho kizito ni lile shoka. Uzito wa shoka na uzito wa mti haviendi sawa. Amen. Lakini Mungu ni Mungu. Anafanya mambo ambayo sisi wanadamu hatuwezi kuyafanya. Kwa hiyo ni Mungu ambaye anatenda kama anavyoona yeye. Kwa hiyo Elisha alipata uongozi wa Roho Mtakatifu kwamba hapa kata mti, tupa pale pale. Amen. Kwa hiyo Elisha akakata kijiti kidogo tu. Sio jiti kubwa. Wala eti mti mrefu aanze kuchoma pale. Hapana. Sikilize vizuri ni kusomee. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamuonyesha mahali. Akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Kijiti ametupa pale ambapo ameonyeshwa kwamba shoka liko hapa. Hapa ndo lilitumbukia, liko ndani, liko chini ya maji. Elisha naye akatupa kile kijiti pa. Pakawa na mbishano. Mbishano. Mti unaenda chini, shoka linakuja juu. Likaelea. Toka lini shoka lielee? Eh? Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Kwa akili ya kawaida tu. Hivi shoka kweli lielee juu ya maji? Shoka. Wewe jaribu tu hata hapo kwako unaponitazama, chukua maji kwenye beseni ama kwenye ndoo. Yajaze, halafu weka lile shoka, utaniambia limezama ama limeelea. Najua tu utaniambia mchungaji, limezama. Lakini, kwa kuwa hawa walimheshimu mtumishi wa Bwana, wakaenda pamoja naye kwenye kazi zao, Mungu alifanya miujiza siku hiyo. Amen. Biblia inasema chuma kikaelea.
ni baraka sana. Yani chuma kimeelea juu ya maji. Chuma sio bua la mahindi yaliyovunwa. Ah, chuma wala sio ubao, chuma. Tena shoka. Hiyo panga tu ni shughuli kuelea. Itakuwa shoka. Hata kisu. Wewe unakata nyanya hapo. Haya, tumbukiza sasa. Tuone kinaelea ama kinazama. Jibu utanipa kinazama. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ana nguvu ya kurejesha ulichopoteza hata kama mazingira hayaruhusu. Kile kilichozama kwenye maisha yako. Unapokutana na watumishi wa Bwana, unapokutana na sisi watumishi wa Bwana, tumebeba nguvu ya uongozi wa Roho Mtakatifu itakayoibua shoka lako likaelea. Amen. Nini kimezama? Ulichokuwa unatendea kazi nini? Kitu gani shetani amezamisha? Kuna upako wa kuibua tena kile kitu kikakaa juu katika jina la Yesu. Amen. Sasa shoka liko juu ya maji linaelea. Nataka nikwambie huyo ndugu kwanza alipata furaha kubwa. Kwanza alianza kupata picha ambalo la kuangalia bule kwamba leo shoka linaelea. Hii kali. Na najua hata wenzake walibaki wanashangaa, Hili hapa bwana linaelea kwenye maji juu. Elisha akatoa neno. Neno lenyewe ni hili, mstari ule wa saba. Akasema kiokote. Kwa mimi kazi yangu ni kuibua, ya kuokota ni ya kwako. Mimi kazi yangu kuomba majibu yapokee mwenyewe kwa mikono yako katika jina la Yesu. Kwa Elisha amefanya sehemu yake, huyu naye mwenye shoka lake anatakiwa afanye sehemu yake. Kwa Elisha kuingia kwenye maji akaokote shoka, hapana. Yeye ameshaliibua, linaelea juu ya maji. Muujiza huko tayari, mwenye kwenda kuokota ni wewe. Haleluya. Kwa hiyo jamaa anahimizwa kiokote. Biblia inasema basi akanyosha mkono akakitwaa. Tayari jamaa ameshafurahi, shoka lipo. Kama kawaida kazi inaendelea. Haleluya. Sasa jifikirie ama jiulize, ama tujiulize pamoja. Mimi na wewe mtazamaji wangu. Je, wasingeenda na Elisha, shoka likazama, ingekuwaje? Huyo ndugu angebaki kwenye deni la kudaiwa shoka, na uwe na hakika hela ya kununua hakuwa nayo, maana angenunua la kwake. Aliazima. Uwezo wa kununua hakuwa nao. Ndio maana kilio kilikuwa kikubwa kwamba itakuwaje uwezo wenyewe kununua shoka la watu? Sina. Amen. Kwa hiyo ni bora sasa tuzingatie kama ninavyokufundisha. Tusifanye mambo peke yetu. Usifanye jambo peke yako. Hata mimi napaswa kumshirikisha Mungu kwamba naanza moja, mbili, tatu. Bwana nenda nami. Tembea nami Bwana. Simama nami katika hili. Musa aligoma kwamba usipotuchukua kututoa hapa, hatutoki hapa. Hatunyanyui mguu kutoka hapa. Uso wako usipoenda nami, usipoenda nasi, wala tuendi popote. Kwa hiyo unakuwa na uhakika kwamba kama Mungu unamwambia hautaenda na mimi kwenye hili naoenda kufanya, bora niache. Kwa nini ukapate hasara na Mungu yupo? Na Mungu atakwambia hapana, ili fanya, ili usifanye. Hata kama kwenye sura ya macho ya damu na nyama linaonekana zuri, Mungu anaona nyuma zaidi, kule mbele zaidi, ambako wewe huoni, unaona hapa, kule huoni. Atachungulia wewe ambaye, hapa imepakwa asali, lakini kule mbona naona kuna msumari wa moto. Kwa hiyo inakuwaje? Usilambe. Haleluya. Sasa unalamba tu, nalamba tu, nalamba. Baada ya utamu, dakika chache unakutana na mabaya. Dakika chache unaanza kilio. Dakika chache shuhuda zote zinakoma. Kwa nini? Hukuanza na Bwana. Ungeanza na Bwana angekusemesha kwamba hili jambo nyuma yake limebeba sumu kali itakayokuangamiza.
Kwa hiyo nakufundisha na kukusii usifanye jambo peke yako. Amen. Kwenye mabano nimeweka shirikisha watumishi wa Mungu. Amen. Tumeletwa duniani sisi watumishi kwa ajili yako wewe. Niko hapa kwa ajili yako wewe. Natumia nguvu, natumia sauti kuongea ili Mungu asimamishe maisha yako yakafanikiwe, yakainuliwe. Mimi ni chombo cha Bwana. Ninamtumikia Bwana kwa ajili yako wewe unayenitazama. Nimetumwa kwa ajili yako wewe. Bwana ndo ameniajiri kwa ajili yako wewe. Mimi ni mtumishi kwako. Kwa ni moyo wako sasa kufungua ukanieleza 1, 2, 3. Tunaachilia maombi yenye uwezo yenye nguvu ya kung'oa kila vizuizi, kung'oa kila misukosuko, kilichozama kikaibuka kama Elisha alivyofanya. Shoka lilielea na jamaa akaambiwa kiokote, akanyosha mkono, akakitwaa. Haleluya. Kwa nini wewe sasa uendelee kutabika na wakati watumishi wa Bwana tupo, tumeitwa na Bwana ili tusimame na wewe. Na Mungu atakutetea na Mungu atakupigania katika jina la Yesu. Kwa hiyo usije ukaanza jambo peke yako. Na kama ulianza peke yako, bado nafasi unayo. Muombe rehema Bwana, mwambie kuanzia leo jambo langu hili nakukabidhi, naliweka mikononi mwako. Nataka usimame na mimi, unitetee, unipiganie. Na kilicho anzishwa na Mungu huwa akifi. Na wala akishuki samani, kitaendelea kupanda kila itwapo leo. Ila unachoanzisha we mwanadamu, kitashambuliwa na kitafia hapo. Lakini kama Mungu alianza na wewe, wapinge, wakatae, wakuletea misukosuko, bado utaendelea mbele na utaendelea kusimama. Na mwisho wa siku watakuogopa na watakuheshimu kwa sababu walijaribu, wakajaribu, wakajaribu, hawajakuweza. Kwa hiyo nakutia moyo. Naitwa Pst.Philipo Msekela. Nakutia moyo. Unapofanya jambo uwe na uhakika Mungu yuko kwenye hilo eneo. Haleluya. Ila unapaswa uwe umeokoka. Ili atembee na wewe, uwe umeokoka. Una mahusiano mazuri na yeye. Kama huna mahusiano mazuri na yeye, hata kaa na wewe wala hata linda mambo yako, hata simama na wewe. Kwa nini? Kuna ukuta katikati unakutenganisha wewe na yeye Mungu wako. Kwa hiyo ili uwe na mahusiano naye, damu ya Yesu ivunje ule ukuta, isimame kuondoa ule ukuta, ikutakase, ikuoshe, jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima, akuchole kwenye vitanga vya mikono yake. Sasa hapo ndipo utakapokuwa na uhakika sasa chochote ninachomkabidhi Bwana atakifanikisha. Kwa nini? Kwa sababu una mahusiano naye mazuri. Kama una mahusiano mazuri, hautamweleza akakuelewa. Hawezi. Kwa sababu kwanza hakuelewi, hakujui, hautambuliki kwake. Ni sawa tu na mtu ambaye huna mahusiano naye mazuri. Wewe ukamweleza shida yako ambayo imekusibu, kwanza atakushangaa. Huyu ni nani ananieleza jambo hili? Lakini kama mna mahusiano mazuri, hata kama utaonana naye uso kwa uso, utampigia simu, utamwandikia message na atakujibu na atakuwezesha. Utashangaa amekutumia pesa kwa sababu mna mahusiano mazuri. Watu hawataki kuwa na mahusiano na Mungu, lakini vitu vyake wanavitaka. Jenga mahusiano mazuri na Mungu kwa njia ya jina la Yesu Kristo, na Mungu atayagusa maisha yako. Nataka nimalize somo langu hili ambayo nimekufundisha, ninasema usifanye jambo peke yako. Kwenye mabano nimeweka shirikisha watumishi wa Mungu. Tumesoma kitabu cha ama tumejifunza kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa pili sura ya 6, tumeanza mstari wa kwanza hadi wa 7. Sasa yawezekano umenisikiliza na kunitazama hujaokoka, nami sasa nataka nikukutanisha na Kristo, nikuongoze sala ya toba. Nifuate nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Nimesikia maneno yako kupitia mtumishi wako. Ninatubu dhambi zangu zote. Ninaomba unisamehe. Na ulifuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Ninaahidi kukutumikia wewe siku zote za maisha yangu
takazo nijalia kuishi hapa duniani. Katika jina la Yesu, amen. Umeokoka, tafuta kanisa la watu waliokoka, kajieleze na watakulea. Na pia namba zangu za simu ziko hapo. Nipigie, nikupe maelekezo vizuri. Na una shida yoyote unayenitazama, tumia hizo namba zimewekwa kwa ajili ya kuzitumie ili Mungu akusaidie kupitia mimi mtumishi wake. Nataka nikubariki mtazamaji wangu. Baba, katika jina lako lipitalo majina yote, natamka baraka, natamka neema ya mafanikio kwa mtazamaji wangu. Mkinge na kila mabaya, muepusha na mikosi, fanikisha kila alifanyalo kwa mikono yake. Ukazibariki njia zake zote na kumfanikisha katika jina la Yesu. Amen. Naitwa Pst.Philipo Msekela. Namba za simu ziko hapo, utanitafuta. Shalom, shalom. Barikiwa na Bwana.